as and of when we get them. But that's the latest. Away from that, let's shift focus to Kirinyaga County now, where horticulture and fruit traders in the county have a reason to smile as two modern markets equipped with cold rooms to preserve produce and reduce post-harvest losses are near completion. The national government is constructing these markets in the horticultural growing areas of Kimbimbi in Mwea Serb County and Mukarara in Geshogo, with each market having the capacity to host over 800 traders. The clerk of works at the Kimbimbi Market Project, Evans Kanja, noted that the market will have two floors and is strategically located facing the busy Nairobi Mwea Embu Meru Highway to attract customers. Hii mradi inanisaidia kwa vile mbele nilikuwa nauza chakula kama githeri kidogo, chapo nilikuwa napika unga kidogo, unga moja, sasa napika unga hata ine, tano, chai nilikuwa nauza thamos moja bili, saa hii nauza thamos tano. Kabla hii saiti kuja hapa, watu tu tulikuwa kama sisi mayuha tu kwa mali kwa kuenda, tulikuwa tunakaa tu huku. Hadi kuna tulikuwa tunapatiana majina kama makomrade. Juu sasa maisha haikuanga mzuri. Lakini sasa vile imekuja hapa mtu at least anajikidhi. Unapata pesa kidogo kidogo inakusaidia hapa kule. Majority of them wenye wameajiriwa hapa ni locals wa hapa. Although kampuni imekuja na wenye wako na ujuzi kidogo wachache wa kutoka sehemu tofauti, but wengi wao sana sana ni wa hapa. Ukiangalia kwa mfano the unskilled ama watu wa mkono, around 80, let me do an approximation of 85%. Na iko na mambo mingi ili wa mama at least wanapata mahali pazuri pa kufanyia biashara, na at least hata wakitaka kuna cold room haya, na wako na hoteli bado ndani, na wako na mpaka cho modern za kisasa.